Odiero. Najua. Eh. Hey. Asifiwe. Ah, karibu pastor. Nashindwa. Naona mtu ni kama amelala na nakuona tena. Unaamka mbio kufanya nini? You know how to honor the anointing. Habari ya kushinda. Ni kuchoka tu ni kumzuri. Sasa ndugu, najua nimekucha hata uchaniambia, sichakwambia na kucha. Ni kawaida. Una pipi yako ni yali niambia, wewe mshirika wako kutoka siku ya kura itangazwe achawai amuka. Lensa alikuambia. Sasa mimi wakati nimeingia naona unaamuka nikaona nimekucha na muujiza. Lakini ikawa hivyo. Hizi ilivyo hivyo. Lakini pia nilikuwa nakuombea sababu aliniambia juzi. Nikaenda kwa maombi ya kufunga na kuomba. Na katika hiyo hali nikanongonesewa kwamba ule mtu ambaye ulikuwa na support amelaaniwa na ndio maana angeshinda. Huyo mtu ulikuwa una support amelaaniwa na ndio maana wewe yeye hakushinda. Sasa unachua kwa wakati kama hiyo ni vizuri nikutembelee mimi kama mchungaji yako nikuhimize na nikutie moyo kwamba kila mahali ni kama parapara. Unapata maponde, unapata milima. Sasa nilikuja kukuambia kwamba hiyo ilikuwa tu ni mlima moja. Umepanda mlima. Sasa tunangoja mteremko alafu fanye nini? Parapara itakuwa very soft. Swift. Hiyo kulaaniwa umesikia wapi ama roho ya malaika imekuambia? Ndio maana nimekuambia nilipewa ujumbe wakati nilikuwa naomba. Haiwezi kucha peke yake. Haiwezi. Mimi unajua hiyo ujinga ndio usipendangi. Kama unataka kitu ya kukula kwa hii nyumba unasema. Wacha kuniambia mtu nilikuwa na support na mela. Wewe mwenye umebarikiwa uko na nini unakula kwa wenyewe kile? Hapo we have this. Depend kwa sadaka za watu. Mtumishi. Unaambia nani amelaniwa? Wewe mwenye umelaniwa umekuja na uko na gari hata hapa. Mtu amelaniwa anaishi Karen bwana. Unaniambia ati amelaniwa analaniwa nini? Si ayeongelelea mtu hivyo. Sasa si sema ikuja hapa ati mtu na support amelaniwa. Shut up. Kwani wewe ni nani? Mimi nimeleta ujumbe. Ujumbe gani? Bwana sifiwe. Wacha ujinga wewe. Kama una kitu ya kufanya bibi, wacha kuwa idol bwana. Wacha kuwa idol. Ujinga. Wewe ni mjinga wewe. Mimi mtumishi yako mimi ni mjinga. Hata kuwe mtumishi wa nini ni mtumishi wa nini? Unasema nani amelaniwa? Wewe umetembea mguu hapa peke yake peke yake peke yake. Mtu akikosa kutoa sadaka unayojihurumisha kwa nyumba yako peke yako unasema mtu amelaniwa. Wewe mwenye umebarikiwa what do you have? What do you have? Mimi naitwa mjinga. Kwenda huko bwana. Mimi mwenye nasimama hapa mbele na kufungulia Biblia. Mimi ni mjinga. Amelaniwa mimi niko na hasira zangu niko na hasira tisijatoa umesikia usinikujia hapa hata ukuje na Mungu kwa hii mlango nitakwambia the truth na niombe Mungu msamaha usiniletee ujinga mimi ndio amelaniwa amelaniwa amuka utoke hapa sikiza utaumia hapa bure for no reason sikiza I am burning also with a holy pan, anger. Pan. I am burning a holy anger inside pan of kabisa, me. Pan. Na sitaki kukupika. Usiai kuja hapa ati mtu amelaniwa ati mtu nilikuwa. Sitaki kukutandika. Wewe uko na nini? Sitaki kukunyorosha. Na hiyo ni ya 30 bob. Hearing ya 30 bob ati umelaniwa. Unaomba Mungu gani wewe unazikuja kuleni? Sawa baki hapo ukupe. Kwenda huko. Si hakuna nani akupe na kwa mlango yako tena. Hakuna stress na kupa nayo. Nani liko live banda bao. Unaniita mimi mjinga wewe ni kumbavu kabisa. Get out. Kumbavu kuliko makumbavu wote. Do the do before the do does. If you leave the do then to do. I will do you bad. Kwenda ukuja na script hapana maneno ya tu tu tu. Ati amelaniwa. Unaona mtu na mtu amekushinda bwana. Unaniambia nini mtu anaweza nunua mpaka vivu? I shut off my task and leave. Ananunua mpaka kijiji yenu yote. Ana mapati yako. Hautawai endelea wewe. Oh! Hautawai hata bibi yako atakuacha. Unaniambia ujinga. Kumbavu. Unaniambia nini wewe ati amelaniwa amelaniwa? Wewe uko na nini nyinyi unadepend kwa sadaka ya watu? Kwenda huko. Si yeye kuja hapa. Mimi I know how to pray. Blood.